Naam, kuwa Mwafrika, unachokiona hapa ni maandamano nchini Irani ambapo watu wameandamana kwa ajili ya ushindi mkubwa ambao taifa la Irani limeupata dhidi ya Marekani, dhidi ya Israeli na dhidi ya Umoja wa Ulaya. Taifa pekee lililoingia kupambana ndio hawa sasa unaowaona hapa wanasherehekea ushindi nchini Irani katika maandamano haya. Lakini jambo lingine la ajabu kabisa ni General Ismail Kahani ambaye Israeli walikiri kuwa wamemuua, na imekuwa ni aibu kubwa sana kwa upande wa Israeli kwa sababu general huyo naye ameonekana kwenye maandamano haya ambayo wananchi hawa wameandamana. Yaani general aliyekuwa amekufa kwa mujibu wa ripoti za watu wa magharibi, hususan New York Times iliripoti kuwa general ambaye alikuwa ni mshauri wa karibu sana wa Ayatollah Ali Khamenei ambaye ni Ismail Kahani kuwa aliweza kuuawa. Ndio maana unaona wakatengeneza tension kuwa tunajua Ayatollah alipo, na ikaleta wasiwasi kidogo kuwa sasa kama huyu mshauri wa karibu kabisa wa kiongozi mkuu wa Irani Ayatollah Ali Khamenei ameuawa, sasa inakuwaje? Lakini leo ameonekana naye akiwa kwenye maandamano. Kwa hii imekuwa ni aibu kubwa sana kwa propaganda za watu wa magharibi, the way wanavyo propagate mambo yao na hivyo kuonyesha ulimwengu mambo kama haya. Kwa hiyo na lenyewe hilo liko namna hiyo, lakini haya nimekupa tu kama dondoo, lakini niko hapa kuelezea ushindi wa Irani dhidi ya mataifa makubwa, dhidi ya taifa kubwa kama Marekani, lakini ushindi wa Irani dhidi ya taifa ambalo tunaambiwa ni taifa dogo, lakini taifa hili halijawahi kushindwa vita na siku zote limekuwa likipigana vita, na vita hivi wamekuwa wakishinda kwa sababu tuliamini, na wengi sana tuliaminishwa kuwa taifa hili ni la Mwenyezi Mungu, ambalo ni taifa la Israeli. Hili ni taifa teule. Na kama mataifa mengine sijui hayana uteule, ni Israeli peke yake ndio wana uteule. Sitaki kuingia sana huko kwa sababu sasa watu wa dini ambao wako kwenye box la dini wataanza kunishambulia na kusema wewe ni mpinga Kristo. Lakini mimi sio mpinga Kristo, kwa sababu nataka ujue kitu kimoja zaidi, kuwa unajua ni rahisi sana kuhubiri injili ya Yesu Kristo ukiwa Uingereza kuliko Israeli. Kwa sababu Israeli hawaamini haya masuala yenu ya injili ya Yesu. Wao hawaamini. Wao wanasema ni huyu alikuwa ni mtoto wa zinaa, kwa sababu ili Masihi awe ni Masihi kwa mujibu wa dini ya Kiyahudi, Masihi ni lazima atokane na nasaba ya Daudi pamoja, yani kigezo moja wapo, atokane na nasaba ya Daudi pamoja na Suleiman. Lakini ukimwangalia Yesu sio wa nasaba hiyo, vinasaba vyake haviwezi kusoma nasaba ya Daudi, kwa sababu hii Yesu Kristo alizaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Lakini kwa mujibu wa dini ya Kiyahudi hilo kwao linakuwa halikubaliki hata kidogo. Kwa hiyo tuliaminishwa hivyo, tukaambiwa hili ni taifa teule la Mungu ambalo huwa siku zote halipigwi. Nilikuwa nawaambia watu zamani kwenye Biblia tukisoma, taifa la Mungu lilikuwa likifika mahali ambapo limemwacha Mungu likaacha kanuni zake, basi Mungu alikuwa anaruhusu liweze kupigwa, lakini watu wakawa wanazuia. Mimi siko huko, niko hapa kama mchambuzi wa mambo wa migogoro inayoendelea duniani. Na ndio maana migogoro Kongo, tumekuwa tukichambua migogoro hapo Afrika Magharibi, tumekuwa tukichambua migogoro inayoendelea kati ya Israeli na Palestina, tumekuwa tukichambua migogoro inayoendelea kati ya Urusi na Ukraine. Kwa hiyo naomba nichukuliwe kama mchambuzi wa mambo. Sasa ni kuwa Marekani bwana mkubwa aliona kwa muziki aliojaribu na alivyojaribu, akaona muziki haupimiki, maji haya hayavukiki, na mtu mzima unaweza ukaaibika hivi hivi ukapata aibu hivi hivi. Kwa hiyo sasa jambo la msingi ni kufanyaje? Jambo la msingi, maana kumbuke alipoenda kuvamia na vitisho vile vyote kuwa Ayatollah Ali Khamenei ajisalimishe. Swali, vita vimeisha, Ayatollah amejisalimisha? Sio kweli.
Asa vile yale matisho yote kuwa Ayatollah ajisalimisha, asipojisalimisha basi kinachokuja tunajua alipo, na tunaendelea kumvumilia, lakini uvumilivu utatushinda. Tutamuua kama tulivyoua viongozi wengine. Alafu huku wao wenyewe wakipigana propaganda kati ya kaka mtu na mdogo mtu ambaye ni Marekani na Israeli, wakawa wanasema Israeli wanataka kumuua, lakini sisi Marekani tumezuia, tukasema hebu ngoja kwanza msimuue. Lakini huku wakisema tunajua mahali alipo, kwa hasara ambayo Ayatollah Ali Khamenei ameisababishia Israeli pamoja na Marekani. Wangekuwa wanajua alipo, wangekuwa walishamuua siku nyingi sana. Huo ndio ukweli wenyewe. Lakini Ayatollah Ali Khamenei walikuwa hawajui mahali alipo, na alikuwa yani watu wa magharibi bwana wana propaganda sana. Kwa hiyo sasa tuachane na hilo. Kwa mtu mzima Marekani sasa pamoja na Israeli, kwa sababu kumbuka miaka yote nimekuwa nikikwambia hapa, miaka yote ambayo Israeli amekuwa akipigana na mataifa ya Kiarabu na amekuwa akiyashinda, sio Israeli ndio alikuwa anapigana na haya mataifa, ni NATO pamoja na Marekani walikuwa wanaingia kupigana na haya mataifa. Alafu kipindi kile hamna utandawazi, hamna mitandao, hamna vyombo vya habari, kwa wakawa wanasema kuwa hapa ni Israeli ndo amewashinda hawa. Kwa wakamtengenezea image Israeli kuwa ni taifa dogo, lakini taifa ambalo hutakiwi kucheza nalo, kwa sababu kicheza nalo tu wewe umeshaliwa kichwa tayari. Kwa hiyo ikatengenezwa image ya namna hiyo, na image hiyo ndio tumeenda nayo mpaka hivi sasa. Hata juzi hapa tunakumbuka wakati Iran anataka kulipa kisasi, watu wakatabiri kuwa amna, yani huyu Irani, na kuambia hiyo Irani sasa hivi itakuwa kama Gaza. Matokeo yake sio Irani ndio imekuwa kama Gaza, ila Israeli ndio imekuwa kama Gaza, kwa sababu inaonekana Myahudi alikuwa hajajiandaa na majibu yatakayokuja kutokea baadaye, baada ya Irani kwanza kulipa kisasi. Unajua wali underestimate kile kipindi, mnakumbuka, ambapo alilipa kisasi wakati ambapo Israeli alilipua ubalozi mdogo wa Irani nchini Syria pale Damascus. Alipolipa kisasi kile, nakumbuka alituma makombora kama 350 pamoja na drones, wakasema wakaipibia, wakaona hamna. Haya, ikafika kipindi kingine tena ambapo Israeli walimuua kiongozi wa Hamas Ismail Haniyeh ndani ya Tehran. Iran akasema kwa nini umemuua huyu, nalipa tena kisasi, akatupa tena makombora, ambayo hapa tulikuwa tunaongea, watu wakawa wanatupinga, wanasema nyinyi ni waongo. Maana tuliwaambia ni ndege 53 F_35 ambazo zilipigwa na makombora ambayo yalitumwa kutoka Irani kipindi hicho, wakati analipa kisasi cha Ismail Haniyeh aliyekuwa kiongozi wa Hamas kule Gaza, ambaye alifia ndani ya Tehran Israeli walipokuwa wamemuulia ndani ya Tehran kwa ndege ilivyomlipua. Kwa watu wakasema hapana. Kwa hiki ndicho ambacho sasa watu wa magharibi walipima, wakaona haya maji mepesi, haya maji haya yanavukika vizuri tu, ila kichapo na kipigo walichokula Israeli. Marekani naye akajaribu juzi hapa, akasema kuwa anaenda kulipua zile kambi, akaenda akapiga, lakini kambi zenyewe matokeo yalikuwa ni madogo mno. Alafu Marekani huyu Mwajemi naye alichokifanya kupiga kwenye kambi za Al Odeida Airbase nchini Katari, ambayo ni kambi kubwa ya Marekani Mashariki ya Kati, kwa sababu sema ametupa makombora pale 21 taarifa zinavyosema, lakini makombora 18 yamekuwa intercepted na mifumo ya ulinzi ya Katari. Alafu makombora haya mengine yameingia na yameleta damage, jambo ambalo kwa sababu Katari na Iran wana ushirikiano mzuri sana, kwa sababu haya mataifa yote ni mataifa ya Kiislamu. Ni jambo ambalo limemuibua rais wa Irani Masoud Pezeshkian kusema kuwa, maana alimpigia simu kiongozi wa Qatar akamwambia lengo letu lilikuwa sio kuwadhuru watu wa Qatar, kwa sababu sisi na Qatar ni watu ambao ni ndugu, lakini lengo lilikuwa ni kulipa kisasi kwa yule ambaye amekuja kuingia ndani yetu hapa, akaja kuvamia, na nyinyi hapo mna kambi ya kijeshi, kambi za jeshi za Marekani. Ndilo lililokuwa lengo haswa
la sisi kuweza kupiga huko au kuweza kulipa kisasi kwa namna hiyo. Kwa hiyo ndugu zanguni, huu muziki na wenyewe Marekani ameupimia, kwa sababu ukumbuke aliwaondoa maafisa kwenye hizo kambi za kijeshi hiyo Mashariki ya Kati, na akaondoa baadhi ya vifaa vile vikubwa ambavyo alijua kabisa kutakuwa na damage, alafu akaviondoa kwa sababu wanaujua muziki wa Mwajemi. Na tuliongea hapa tukasema Mwajemi katika historia hajawahi kushindwa vita, na kama angeshindwa vita hivi, hii ndio ingekuwa mara ya kwanza. Assyrians waliwahi kumvamia, Babylonians waliwahi kuivamia, watu mbalimbali, mataifa mbalimbali waliwahi kuivamia. Ukiongelea hawa wote wakina Ugiriki, ukiongelea zote hizi Roman Empire, wote waliwahi kuivamia hii Irani ambayo ni Waajemi. Hawa hawajawahi kupigwa, hawajawahi kushindwa vita katika historia ya dunia Waajemi. Tungeshangaa leo hii wawe wameshindwa vita. Ndio kwa haraka sasa Donald Trump akaenda akatangaza kusimamisha mapigano, na uliona wakati ametangaza tu wamekubaliana, Israeli akaja kalipua huku. Sasa akasema Israeli akasema mimi nimepiga huku kwa sababu wakati tumetangaza Irani na amepiga kule. Sasa ukumbuke drones ambazo zinatumwa kutokea Irani kwenda Israeli, drones ukiachilia mbali makombora yale yanayosafiri chini ya dakika 10, lakini kuna drones ambazo zinaweza kusafiri masaa 8, ziko angani tu, hizo zinaenda mdogo mdogo tu alafu ziende Irani. Kwa hiyo sasa wao wamesitisha vita masaa 6, wakati tayari masaa 2 yaliyotangulia walikuwa wameshatuma mzigo tayari ndani ya nini, ndani ya Israeli. Kwa hiyo huu mzigo ambao umetumwa ndio umefika sasa hizo ukalipua. Wayahudi wakajua Irani amekiuka mazungumzo. Ndio baada ya kuja sasa kufafanuliana kuwa hapana, hatujakiuka hayo mazungumzo. Kwa ndivyo, kwa huu ni ushindi ambao umekuwa ni ushindi mkubwa kwa Irani, kwa sababu bwana mkubwa ambaye ni Marekani pamoja na mdogo wake Israeli wakapima, wakaona hapa tutakuja kuaibika bure na sifa. Kwa mfano sasa hivi angalia sifa ya taifa la Israeli imeshuka kabisa. Ile sifa ambayo ilikuwepo kuwa Israeli huwa haipigiki imeshuka mbele ya Mwajemi. Israeli imechakazwa vibaya mno. Tukaona watu raia kutoka Israeli wanakimbilia Cyprus, raia kutoka Israeli wanakimbilia mpakani mwa Misri ili waingie Misri, wanakimbilia Jordan ili waingie Jordan, wengine wakakimbilia Ufaransa. Nakumbuka hizo taarifa zilikuwepo tu. Kwa hiyo hii maana yake imeishusha Israeli katika heshima iliyokuwa inaheshimika kwamba Israeli ni taifa ambalo huaga halipigani. Hii ni kwa sababu hawakujiandaa na majibu ambayo majibu haya yalikuwa yanatoka kutoka kwa Mwajemi. Walijua huyu ni mtu tu wa kawaida, tutapiga, tukipiga basi itakuwa imeishia hivyo. Lakini hawakujua Mwajemi amejipanga namna gani katika kuhakikisha kuwa anarudisha mashambulizi na analipa kisasi upande huo wa Israeli pamoja na hizi kambi za jeshi la Marekani. Naomba nikusomee taarifa fulani hapa ili niwe na malizia. Taarifa hii inasema Israeli haikufanikisha malengo yake iliposhambulia maeneo ya nyuklia ya Iran na imelipa gharama kubwa kwa hilo, alisema rais wa Irani Masoud Pezeshkian. Zaidi ya watu 15,500 nchini Israeli wamepoteza makazi yao tangu kuanza kwa mapigano kati ya Israeli na Irani, kulingana na ofisi ya waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu. Wengine wanamtaka kumuita Netapaka, sijui hivyo. Lakini ni kweli vita kati ya Irani na Israeli vimefika tamati, ila Israeli inalaumu Irani kuwa imewashambulia kwa drone na makombora. Ni hivi, baadhi ya makombora na drones hutumia masaa 7. Hiki nilichokuwa nakiongea kuwa inatumia masaa 7. Sasa wakati mkataba huu unakuja kuongelewa tayari zilikuwa zimeshatumwa. Kwa hiyo wao walikuwa hawana namna, inabidi tu wakubali. Irani alikuwa tayari ameshatuma muda tu kabla ya makubaliano ya kusitisha vita na Israeli. Kwa hiyo yalipolipuliwa Israeli yalikuwa ni ya muda mrefu na sio kuvurumisha baada ya makabiliano au makubaliano haya
yaliyokuwa yamefanyika kati ya Israeli pamoja na Irani. Lakini katika habari nyingine, vikosi vya upinzani vya Palestina vyaimarishwa na mashambulizi ya Irani. Gazeti la Edioth Ahironot linakiri katika moja ya makala zake kwamba wanajeshi wa Israeli katika ukanda wa Gaza wamedhoofika na sasa wako katika nafasi ya ulinzi badala ya kushambulia. Ripoti hiyo inasema kuwa mkawama wa Palestina hususan katika eneo la Khan Yunus unazidi kuimarika, huku brigedi nyingi za Israeli zikiondoka katika ukanda wa Gaza kutokana na mashambulizi ya Irani. Makala hiyo inasisitiza kuwa baada ya mashambulizi ya Irani sasa imepata tena mwelekeo wake wa kistratejia. Manake imepata huo mwelekeo katika kuelekea hivyo. Kwa hiyo ndugu zanguni, Irani ameibuka ni kidume. Irani ameibuka, huyu sio wa kuchezea. Mnakumbuka kauli za Ayatollah Al-Khamenei, alisema Waajemi hatuna kawaida ya kujisalimisha. Maana Donald Trump alisema Ayatollah Al-Khamenei ajisalimisha, akasema sisi hatunaga kawaida ya kujisalimisha, na kufa kwetu sisi tunakufa kifo cha kishahidi. Utapiganaje na mtu wa namna hii? Mtu wa namna hii utawezana naye wapi? Kwa hiyo ndivyo mambo yanavyoendelea huko kadiri ambavyo yanavyoenda. Kwa hiyo ndugu zanguni, ndivyo mambo yalivyo. Asanteni sana.